kabisa lina mlango Ivan Rumanyiko, lakini mwisho siku ngoma mapumziko ikawa ni bila hapa. Uganda walivyoingia kipindi cha pili makuri wakaanzia pale walipoachia, licha kwamba kwa mashuti ya mbali. Tazama hapa ngoma ilivyokuwa, tazama shuti lake Abbas Chenyule, akapangua mlinda mlango mwite Ivan Rumanyiko, lakini mwisho siku ngoma ikawekwa kimiani na Abubakar Mayanja. Ni goli ambalo wengi walidadisi, ni goli ambalo tazungumziwa kwa sana, ni goli ambalo Wanyarwanda walikuwa wanadai kwamba mchezaji Abubakar Mayanja alikuwa kautea, lakini mwisho siku Al-Amin Al-Hadi Muhammad hakukiona kibendera cha mwamuzi wa pili mwitero Nove Bizumure kutoka Burundi kikipanda juu, na moja kwa moja bola Uganda likasimama. Angalia ilianza shughuli ya kusakasaka, Kimo Motebi akaweka, Dennis Kisirika akaweka naye pia, ikakwenda kwake Abbas Chenyule pia akawa amesaidia kabisa akipangua ngoma ile Yivane, na mwisho wa siku Abubakar Mayanja dakika 56 akajazwa kitu ndani, Uganda ikawa inaongoza 1-0 dhidi ya Rwanda. Abubakar Mayanja akajaribu kuingia tena, wanaorana vizuri Abbas Chenyule, tazama shoti jingine ile akapiga mchezaji Abubakar Mayanja. Hii hapa ingesimama tungesema kwa mahali na mjadala, lakini kwa mara nyingine tena mlinda mlango huyu Ivan Rumanyiko ambaye anapiga mchezo wake wa nne leo hii, moja kwa moja akianzisha mchezo wa tatu, lakini anafanya kazi nzuri sana, anaipangua ngoma ile na bingire na kwenda nje, na mwisho wa siku Lamine Lamene kutoka Sudan akaitamatisha ngarambe hii, ikawa kwamba Uganda 1-0. First of all, I have to thank the Almighty for the gift of life, and I have to thank my players for the inputs, the efforts they have inserted into the game. The game wasn't that much easy. It wasn't an easy game. We faced a team which was good, a team which was physical, but we planned it well, and eventually it came on our side, and we became victorious. As I said last time, I cannot give anything that concerns about the finals, because we are a bit stressed, we are full of the past match, we need to go back and cool down, analyze our opponents, because they are the most dangerous opponents of the tournament, the Kenyans, which I think they will qualify, but it's not the right time to talk about them. We shall just wait to see how their game will end. This is not the first game we've played on this pitch. We played against Sudan in the qualification game, and we struggled a bit. The pitch was a bit soggy, it was heavy, but God really helped us and overcame the Sudanese. It was a very dangerous game, and today our muscles have acclimatized to the surface, and the boys were moving well. We did not get any problem, and eventually God gave us the luck to win the game today.